karibu tena kwenye Basketball 255, Bongo Basketball. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumatatu, tukishuhudia weekend hii kukiwa kuna dabi kali zikiwa zimechezwa. Dabi ya vijana versus Pazi, dabi ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 30 kwenye kikapu cha Tanzania. Ni timu ambazo zina mafanikio makubwa sana. Jumamosi hii waliweza kucheza against one another na game ilikuwa ngumu mno. Lakini tulishuhudia Pazi akichukua ushindi dhidi ya vijana na game iliisha kwa score za point 60 dhidi ya 52 za vijana. Game ilikuwa ngumu, lakini this time vijana anapoteza kwa mara nyingine tena game ngumu katika ligi ya RBA, kwa sababu last time walipoteza kwa Savio lakini akapata ushindi wa mezani. This time amepoteza tena kwa Pazi. Hii inaweka taswira kubwa na inampa challenge kubwa coach Ashraf Harun na management nzima ya vijana, kwa sababu this year wana malengo makubwa sana ya kwenda kushiriki BAL, lakini kwa mwanzo huu inamaanisha kwa wao kama wataamua kuichukulia positively then watajifunza, lakini kama wataichukulia negative then watateteleka mpaka mwisho wa msimu. Siku ya Jumapili tumeshuhudia game kati ya ABC dhidi ya JKT, tukiona ma superstar wa JKT wakiweza kuonyesha uwezo wao mkubwa na kuisaidia timu yao ya JKT kuperform vizuri. Lakini pia team effort iliweza kuplay role kubwa. Coach wao aliweza kuisaidia timu na kucheza vizuri defense kali ambayo iliweza kuwasaidia JKT kupata ushindi mzuri zaidi dhidi ya ABC. Lakini wakati huo ABC ma superstar wao Enrico na Moze na Philbert Mwaipungu waliweza kuisaidia kwa kila namna timu yao ya ABC kuweza kushinda, lakini effort zao ziliweza kuonyesha uzuri kwenye kota mbili za kwanza. Kota mbili za mwisho hali ilikuwa ngumu kwa wao na JKT kushika kuteke lead ambayo ilikuwa ni kubwa mno. Lakini mwisho wa siku JKT waliweza kushinda. Ilikuwa ni dabi kali. Asante sana. Tutaonana tena na wewe kesho.